Shukran sana George Maringa kwa taarifa hiyo. Kwenye tanzia mtazamaji ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wakuu serikalini waliotuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kibwezi Kalembe ndile aliyefariki leo alfajiri. Mwenda zake alifariki akiwa anatibiwa matatizo ya ini katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi. Emmanuel To na taarifa zaidi. Asubuhi ya kuamkia Jumapili na biwi la simanzi likatanda nchini kufuatia taarifa za kifo cha mbunge wa zamani wa Kibwezi Richard Kalembe ndile. Uhuru Kenyatta zene. Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa Twitter alituma risala zake akimtaja marehemu aliyefariki mwendo wa saa 11:30 kuwa mchapakazi na mpenda watu. Naibu Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga pia walijiunga na waombolezaji wengine wakimiminia sifa mwenda zake kwa ushupavu wake. Kadhalika viongozi kadhaa kutoka eneo la Ukambani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia walitoa risala zao katika makafani ya Lee jijini Nairobi. Very politically conscious, astute, charismatic and a true representative of his people. That's why he could stand and call a spade with regard to stealing of public funds. Mimi nikachukua gari nikampeleka pale Aga Khan hii ya Mlolongo branch. Baadaye wakamtibu kidogo wakatoa refer to Aga Khan ile ya Parklands. Tukaamua tukuje Nairobi Hospital. Wengi walichukua fursa hiyo kumkumbuka ndile kwa hulka zake kuu ikiwa ucheshi ulionasibiana nao. Ukitaka kujua mvua imekunyeshea kiasi gani, kumbuka mahali tone la kwanza lilikushikia. Kalembe alikuwa aongopi mtu. Kalembe alikuwa hata tukitaka ku strike na yeye alikuwa na strike kwa sababu alikuwa mwanasiasa ambaye hakuwa anaongopa kiongozi yeyote. Wakazi wa eneo la Kibwezi pia walivuta kumbukumbu ya jamaa aliyewahi kuwahudumia na kutetea haki za maskuota. Nimeumwa sana wakati nimesikia kama Kalembe ametuacha, jumuiya nimetoka pande ya Makueni. Alikuwa shujaa. Kalembe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 57 aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Kibwezi kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2007. Pia alishika hatamu za uongozi japo kwa kiduchu kama naibu waziri katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Ndile amemwacha mjane na watoto 10, yeye akiwa wa sita kwa familia watoto 7. Mwili wake umehifadhiwa katika makafani ya Lee wakati mipango ya mazishi ikiendelea. Kifo cha mbunge wa zamani Kalembe ndile kimewaacha wengi vinywa wazi, na wale ambao wamesalia sasa wanasema ya kwamba watasimamia na kutetea yale ambayo aliweza kuamini wakati wa uhai wake. Emmanuel To, KTN News, makafani ya Lee jijini Nairobi. Ama kweli wengi watu